Mfano namba tatu wa subtopic yetu hii ya column law anasema point charge having value positive 5 microcoulombs, positive 10 microcoulomb and negative 10 microcoulomb are placed in air at the corner of one equilateral triangle ABC of side 10 cm. Kwa hiyo swali inakuambia find the resultant force on the charge at A. Kwa hiyo solution. Kwa hiyo solution yetu yenyewe ndio kwamba tuna hiyo equilateral triangle. Equilateral triangle pande yenyewe ni triangle side zake zinafanana. Lakini equilateral ni A. Hii yenyewe ni A. Tuseme AB ABC. ABC. Haya. Kini ABC ina maana katika A charge yetu ambayo ilikuwepo ni positive 5 microcoulomb, kwenye B positive 10 microcoulomb, wakati kwenye C itakuwa ni negative 10 microcoulomb. Lakini kwa sababu ni collateral yenyewe itakuwa ina side inafanana, itakuwa ni 10 cm, itakuwa ni 10 cm. Vile vile hapa itakuwa ni 10 cm. Sasa yeye anakuambia find the resultant force on the charge at A. Resultant force on charge ikiwa at A, ikiwa katika A yako. Kwa hiyo A yetu ni hii hapa, hii ndio A yetu. Kwa hiyo hii charge resultant force, hii najua charge hii positive itakuwa ni experience force kutokana na itakuwa ni experience force kutokana na hii hapa na nili yetu. Hii chaja yetu ambayo ni katika B, na vile vile itakuwa ni experience force katika hii charge yetu ambayo ni positive 10 ya negative 10 microcoulomb. Kwa hiyo hii resultant force hapa, force ambayo itakuwa ni experience A, hii charge yangu ambayo ipo katika A at C itakuwa ni force of attraction, kwa sababu huyu ni positive wakati ni negative, wakati force ambayo itakuwa ni experience kwa huyu hapa B yenye itakuwa ni force of repulsion, itakuwa ni force of repulsion. Kwa maana hiyo force of repulsion ina maana huyu A force ambayo itakuwa ni experience ya repulsion itamfanya direction yake itakuwa ni huku, A itapushwa iende huku, itakuwa na mlipeli huyu, wakati force ambayo ni experience huyu kwa A kuja kwa hii chaji yako ambayo ipo katika C itakuwa ni force of attraction. Kwa hiyo kumbe bodi yetu itakuwa inavutwa huko, bodi yetu hii itakuwa inavutwa huko. Kwa hiyo resultant force yetu yenyewe tunaweza kutafuta kwa namna mbili. Natumia kwa vector, lakini njia ya vector zipo za aina mbili. Unaweza kutumia kwa kutumia parallelogram law, au unaweza kutumia triangular law. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tujue, tunabidi tujue magnitude ya hizi force, ya hii force. Hii itakuwa ni force kutokana na B. Hii itakuwa ni force lakini inatokana na C. Force hii ni force of attraction, hii ni force of repulsion ambayo A mwenyewe atakuwa ni experience. Kwa hiyo hii force B, force yetu ambayo ni force B, force yetu ambayo ni force B, yenyewe itakuwa ni sawa sana, ni yenyewe itakuwa sawa sana kwa sababu ipo kwenye air, maana kwa ni 1 over 4 pi epsilon naught, ambayo itakuwa ni sawa sana product ya charge zangu hizi, ambayo itakuwa ni 10 times 10 power negative 6 coulomb, na itakuwa ni times 5 b, itakuwa ni 5 times 10 power negative 6 coulomb. Hii inakuwa ni product ya charge zangu mbili hizi ili nipate hiyo FB. Distance kati yao itakuwa ni hiyo 10 cm ambayo itakuwa sawa na 0.1, lakini inakuwa ina nini? Itakuwa na square. Itakuwa ina square. Kwa hiyo nikikalculate hapa FB yangu itakuwa sasa nini? FB itakuwa sawa sawa na FB yangu itakuwa sawa sawa na 45. Itakuwa sawa sana 45 newton. Itakuwa ndio force of attraction ambayo itakuwa ni experience, force of repulsion ambayo A itakuwa ni experience kutokea kwa B ambayo tumeita ni FB. Wakati
Hii hapa A itakuwa na experience force of attraction kutoka kwa C, ambayo amount yake itakuwa sasa na ngapi. Kwa FC itakuwa sasa vile vile 1 4 pi epsilon naught, kwa ni sasa na hiyo chaji yangu itakuwa ni kwa hiyo ni 10.6 coulomb, hii nitazidisha kwa 5 10.6 coulomb, hii ni tutagawa distance itakuwa ni 0.1 mita, itakuwa ni sasa na square. Kwa ukikalkulate FC force of attraction yenye itakuwa ni sasa na nini, itakuwa sasa na vile vile kama hii tu, sababu inafanana 45 nyuto yenye itakuwa sasa na 45 nyuto, hiyo ndio force zako. Kwa hiyo sasa mimi naambia nitafute resultant, naambia nitafute resultant. Kwa hiyo nikichora vizuri hii triangle yangu tena kwa mara ya pili itaonekana kama ifuatayo. Kichora vizuri triangle yangu kwa mara ya pili, kwa maana hii hapa ATA itakuwa na hii force yangu ambayo ni 45 newton, ndio hiyo force yangu FB, wakati upande wa huku itakuwa ndio na hii force ambayo nayo ni 45 newton. Kwa hiyo hii 45 newton kama nitaweka vizuri hapa axis, ndio nikaweka dotted line zangu, kuna vivyo unaweza kaika dotted line zako. Kwa hiyo kama hapa angle hizi huwa ni 60, na hapa angle huwa ni 60, na vile vile hapa angle huwa ni 60 kwa sababu hii ni iko lateral triangle. Kwa hiyo kama hapa ni sasa na 60, kama hapa tiki vizuri hii na ndio yangu. Kwa hiyo kama hapa ni sasa, hapa ni sasa na 60, ukishum line hii niloichora hapa, dotted line niloichora hapa iko parallel na hii hapa. Kama hapa ni 60 hapa najua sasa itakuwa sasa na hapa itakuwa sasa na 60, itakuwa sasa na 60. Na vile vile kama hapa sasa na 60 hapa itakuwa na vile vile sasa na 60, hapa itakuwa sasa na 60. Kwa hiyo kama hapa ni sasa na 60, vile vile hapa patakuwa ni sasa na ngapi, hapa na hapa itakuwa sasa na 60, vile vile hapa patakuwa sasa na 60. Kwa hiyo ninachofanya hapa ni na resolve. Ninachofanya hapa ni resolve. Hii nitai resolve hii 45 newton yangu ambayo ndio sasa na FB, nitai resolve kwenye vertical, na vile vile nitai resolve ikiwa katika horizontal component. Vile vile huyu 45 yangu na vile vile nitai resolve kwenye vertical pamoja na horizontal component. Horizontal component ambapo tukiweka vizuri hapa, tukiweka vizuri angle yangu ya 45 angle yake ambayo ilikuwa na mvunawe ikiwa hapa horizontal itakuwa ni 60, na vile vile 45 angle yake itakuwa ni sasa na 60, hiyo 60 ambayo zote kuna resolve. Kwa hiyo tukiresolve hapa itaonekana kama hapa katika A, na tukiresolve vizuri tuna hizi dotted zangu, na huko nikichora dotted zangu. Kwa hiyo itakuwa vipi? Hapa ndio inakwenda 45 yangu, na huku napo ndio inakwenda 45 yangu. Hapa sasa na FB, hii ni sasa na F, hii ni 45. Sawa. Kwa hiyo tukilizovu hapa engo ni 60, na hapa engo ni 60. Nikilizovu hii itakuwa ni sasa na, kwa sababu huku itakuwa ni upande wa, ikiweka vizuri upande huku itakuwa ni kwenye hii triangle yangu, upande huku itakuwa ni opposite, ina maana itakuwa ni sine. Kwa itakuwa 45 sine ya 60, lakini itakuwa ni huku chini. Wakati component wake ambayo ni horizontal mimi itakuwa ni 45, lakini itakuwa ni cos ya 60, kwa sababu upande huku itakuwa ni sawa sawa na nini, sawa sawa na adjacent. Kwa nikija nayo hiyo nikimdissolve katika component wake itakuwa ni sasa na 45, lakini itakuwa ni sasa na sine ya 60, lakini direction yake itakuwa ni huku upward. Lakini vile vile huyo component wake ambayo itakuwa ni horizontal na itakuwa ni sasa na 45 45 cos ya 60, cos ya 60. Kwa hiyo tukiangalia hapa 45 sine ya 60, huyo anaenda juu na huyo anaenda chini. Kwa hiyo tunajua tukiwa hadi, kwa sababu wako in opposite direction, maana huyu na huyo atakaa kwa sababu anafanana, huyu na huyo
watakazi. Kwa hiyo kumbe kwenye upande wa vertical nitakuwa na sasa zina kazi. Kwa hiyo tukija kwenye vertical component yangu zitakuwa watakazi, kwa maana kwamba vertical component itakuwa ni sasa na nini, itakuwa sasa na 45 sine ya 60 itoe kwa 45 sine ya 60, kwa itakuwa ni sasa na 0. Wakati horizontal component lakini inakuwa ni resultant, hii hapa ni resultant itakuwa ni resultant horizontal component, kwa sababu wote itakuwa wanaenda wote wanakuwa wanasawana, ili mali vitu ndio wanaenda katika same direction, wanaenda kwa ni 45 cos ya 60 tutajumlisha kwa 45 cos ya 60. Hapo nikijumlisha nitapata ni 2 times 45 cos ya 60, ambapo yenyewe itakuwa sasa na nini, hii itakuwa sasa na 45 yote, kwa maana cos ya 60 yenyewe ni 0.5, nikizidisha kwa 2 itakuwa sasa na 1 zidisha 45 na maana itakuwa na 45 yote. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona kwamba hii component yangu hii component vertical component yangu, sababu ilikuwa ni sehemu umecancel kama nilivyoonyesha hapa, lakini resultant horizontal component za hapa na nili wangu za hizi hapa forces zangu zenyewe ni kana zenyewe zinajiadi, sawa, kwa sababu zenyewe zinaenda katika the same direction. Kwa hiyo kumbe hii resultant horizontal component yangu yenyewe itakuwa resultant force ambayo yenyewe charge yako a itakuwa inafanyaje, in experience itakuwa na experience. Kwa hiyo kumbe resultant force on charge ya a, charge at a yenyewe itakuwa ni sawa na 45 newton, yenyewe itakuwa sasa 45 newton, kwa sababu tumeona our vertical component walijikansel hii, lakini horizontal walikuwa wamejadi, kwa hiyo vertical tutakuwa tuna horizontal tutakuwa tunao, lakini wanaenda katika same direction, kwa sababu wanaenda kwenda same direction tutawajumlisha. Kwa hiyo hiyo nitachopata ndio resultant force ambayo ni experience hii chaji yangu ikiwa at a. Usisahau kusubscribe channel hii ya Abdalla Mandelev tutorial for more update. Vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Insta napatikana kama Abdalla Mandelev.